okay, I wake up in the morning, I take my chemicals, I prepare everything that is needed. Ibizi nilifungua 2016 after kupata injury ya siku mob. That was a long term injury. Kwa wachezaji wengi, nafikiri jambo ambalo labda sisi usahau ni kwamba mchezo wa kandanda ni mchezo ambao huwezi ukacheza kwa maisha yako yote. Ni kwamba una miaka michache sana uweze kutengeza maisha yako ya usoni. Kwa hivyo una miaka kama 10 hivi. So hii ndo base yangu ya wax.